Siku zote, maisha ya ujana ni kama maji ya moto. Pindi unapopoteza umakini, kukunguza ni kawaida. Siku moja, ilitosha kubadilisha historia ya maisha yangu. Nilijikuta nimekuwa mtumwa, tena mtupu katika dunia hii. Wengi walitamani nife, ili hali wanizike kama mbwa. Lakini, kilitokea kivuli jangwani, tena kwenye jua kali. Na mimi sikuwa tayari kukipoteza kivuli kile. Unajua ni kwa nini? Mwanangu cha dema kocha ya tano mwanangu. Mbeshi ngapi hiyo inawatosha acheni mambo yenu ya ajabu. Ongeza jero bana jomba. Bada chance. Acha mapigo za kosa ila kutosha. Inawatosha. Pata mambo yako. Pata mambo yako. Sasa jomba usinione mimi ndio kana mimi nimelocha kudada zako. Oh, jero ni yangu au ni yangu? Kausha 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 mwanangu kombe kecho. Kausha. Mimi mwenye kama kinyesi babu kinyesi na ruka. Pita hivi mwanangu cha mwanangu. Ngea mwanangu babu. Hiyo inakutosha. Nataka upeshi. Ongeza cha cha cha. Ichi. Cha cha cha. Tu as quitté le coup. Tu as dit, Ramini Jagun.
Jomba, cheki yo jomba, isi, mapigyo gani, analeta maskani, isi. Maskani, isi. Mna kukua kiduanzi kinyama. Pigyo gani maskani, isi, wana. Pigyo za kisoro. Kufanyi macharia, dizi, muko, wana. Tapigyo za kibongo, hapa. Hapa, ando, chuga. Pigyo za kiraro, dogo. Sheti. Sheti. O Sheti. Vitu gani hivi ambavyo unafanya ni vya kipumbavu ambavyo hata mbele ya jamii na mbele ya Mwenyezi Mungu havimpendezi Mungu, eh? Ananga dikutumema sana ndugu yake na mtume. Sikiliza mdogo wangu. Ona dhani mimi nitamwambia nani zaidi yako wewe? Ona tegemea ni mkanye nani zaidi yako wewe? Eh? Nakupenda sana. Nakuthamini sana. Jicho langu linakutazama wewe. Lakini wewe unafanya mambo kama haya. Sema nini nje? Chiketa kavinda kutimbia hazi. Sawa. Chali ya kibongo. Ya kisoro zina. Chali ni raru yu. Thank you.
simu yangu. Sikia nikwambie, shida ni leta mambo kwa zinguo hizo. Na kama sikia kwa sikia. Sikia. Unapiga simu za karibu hapa sio baada hapa mwanangu. Bado kitu kingine udako na nini mwanangu? Sikia fanye maarifa kama zetu ni nichekeche mbele mwanangu. Sikiza sasa kwambie. Yule anapiga shingapi? Cha 10 tu babu. Acha masiala bwana, upige hapo mimi 10 bwana kunija. Sikia sikiza. Wewe si mwanangu? Ona kitu hiche. Naiona mwanangu. Sikia wewe si mwanangu? Sikiza. Wewe zuia hapa bwana. Alafu mishale fulani ukija mimi nakumaliza. Si unajua mwanangu niko chakufuni hapo leo chora leo chaba. Sio shi vipi? Wewe ukija tu nakumaliza. Wewe mwanangu mimi. Unajua? Eh. Sema nini janja? Wewe. Marini. Usogope mimi ya mwanangu. Alidi mimi nakupa lakini tau tau mwanangu chanaende au sio ninja? Tau tau Jaxi, yani ninja. Kama vipi chajera chajera mwanangu? Tukufumua. Chodia mwanangu. Tau Jaxi basi hiyo jopa ni vipi sisi? Ah mwanangu, nakupa mwanangu si nakupa bro. Takuzibua, leta. Alidi mwanangu. Washit namba simu yangu. Mwanangu kani mimi kibanda cha simu babu? Kwa kibanda cha simu simu yangu mimi nimeweka kuna mbona nitapiga. Sasa simu kwa nko mimi. Siku. Ah, napenda kuanuliwa nguo.
nikutate kwa sasa. Ni sawa, najua unaumia mdogo wangu jamani. Vumilia wewe ni wa kiume. Taratibu, taratibu. Ndio nakukanda taratibu ndogo wangu. Mshangara ndogo ka diamond. Unaona ndogo wangu? Mdogo wako sendia? Nilimpenda sana mdogo wangu. Mefanana kope kope kama picha mwananga. Wananiumiza sana pale ninapotazama picha za mdogo wangu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ninja sahibi hayupo. Shetani, shetani mbaya huyo. Mwangu, wale mwangu. Ninaumiza sana kwa sababu ni mtu ambaye yani yuko kama matwins. Yani alikuwa yani ninapoenda na yeye huko na kupita na yeye. Yani tulikuwa tunapendana kifupi. Wanaumia sana ninapotazama picha zake. Wanakumbuka mbaya. Tuliachwa mimi na wazazi wetu. Nikusaidia wewe ili ukafe nafasi ya mdogo wangu. Sikuwa na nia mbaya ya kusaidia wewe. Nilikuchukulia kama mdogo wangu. Shanko meme. Mhm. Kwa gadi na njio. Ndiyo. Kwa hivi. Ndio ilikuwa hivyo yani. Pole sana mbona. Usijali utapona. Hapo umeshafika hapo. Najua Mungu yupo utapona. Ndio, hata mimi najua mwenyewe Allah yupo unajua. Mimi mpaka umeshajua kwamba Mungu yupo. Ah, tayari wewe umeshafika. Blessing, blessing. Yani tayari sasa hivi mambo ni BA. Haya. Jamani nene. Mr. Sheikh. Yes, doctor. Kutokana na vipimo, huonekana hali yako inaenda ikiwa nzuri kabisa. Na mazoezi huwa unafanya? Ya, nafanya. Chakula unapata vizuri? Ya. Zile dawa nilizokuandikia unazitumia nazo? Ndio, doctor, nazipatia. Safi sana. Mara nyingi vijana wanapoingia katika drugs ngumu sana kutoka. Lakini kama wewe umeweza kutoka, unastahili pongezi. Ya, asante daktari. Kwa sababu natamani kuona afya yangu kirecover, nilikuwa strong zaidi hapa. Nisifanye maisha kwa sababu kwa sasa nifanye maamuzi ya maisha yangu mapya. Natamani tena kurudi kule nilikokuwa. Unajua taifa ni vijana. Na vijana ndio kila kitu. Lakini kama wewe umeweza kutoka katika hiyo hali, nastahili pongezi sana. Asante daktari. Yeah. So,
Sasa naweza nikapima uzito wako nje. Ah. Karibu. Na pia upitie zile dawa. Nashukuru. Nashukuru sana. Karibu. Asante. Asante. Kazi njema. Asante sana. Deep down in my heart I believe unani feel na ku feel nini real. I'm waiting for you. Yeah, what is happening? Ndio wa huku. Tunakatundeka afi. Yeye wana zingua. Wenyewe anataka kumtorosha mgonjwa. Eh, anamtorosha nani? Anamtorosha Vivian Boy asijakafa hapo. Umeona bana?